the perfect weapon. Perfect weapon ndilo title kamera ya horror cinema, ikiwa hapa bishi ni Jeff Speakman. Jeff Speakman ndiye jamaa aliyestarin kwenye horror cinema. Dogo brother, mpenzi mtazamaji, kumbuka picha ni the perfect weapon. Mambo zamani lakini mkono wa gwana. Mako utakuja kumpata kwenye horror cinema. Mako ala James Hong, James Hong kwenye horror cinema. Shasha Mariska Hargitay utakuja kumpata kwenye horror cinema. Mariska Hargitay angekuwa pale kama hapa angekuwa anaitwa Mariska Hargitay. Dante Bosco utakuja kumpata pia kwenye horror cinema. Bia Ustar Seth Sakai, Seth Sakai kwa jina Master Ro. Na huko mtazamaji, tukienda maana na introduction na star kama hiyo, Gary Haroyu Kitagawa. Ala, Gary Haroyu Kitagawa katibisha magaidi hatar kubwa ikiwemo Professor Arthur Tanaka. Tukienda maana basi na introduction na star kama hiyo, tunakuja kumpata jamaa wetu Jeff Speakman. Ala, Jeff Speakman anakuandalia hapa barishika basi mazoezi ya kempo. Anatumia ga technique namba basi inajulikana kama vile kempo. Ala, anakuandalia basi mazoezi star kama hiyo jamaa wetu Jeff Speakman. Ukubishi mtazamaji na kufahamisha, anatumia technique kwa jina kempo. Ala, usione ati kama ana daradara hewa. Abana, hii ni mazoezi. Waina wamana katibisha watu waliweza kuhusika kwenye horror cinema, ikiwa hapa bishini kwa star moja kabambe tena zaidi. Ala, kijana mwetu Jeff Speakman anakondaribishi mazoezi star kama hiyo huko bishi, tukina manana ma introduction ya cinema. Lasar Carpenter, ala, Lasar Carpenter utakuja kumbishi kumata kwenye horror cinema. Ralph Winter akawa executive producer. Ala, David C. Wilson akawa mwandishi kwenye horror cinema, ikiwa yote mtazamaji na kufahamisha bado ni kwenye ruti za ma introduction. Kijana mwetu Jeff Speakman ni jamaa namba hapa bado shika basi na priaga kivyake mwanzo, hatakagi story mingi za binadamu mwanzo, kila wakati huaga anakosana na binadamu na ni virahisi sana kwake kuua binadamu mwanzo, ametrain kempo. Kwa hivyo ana prefer kukaa peke yake, lakini kuna rafiki yake wa kiti cha kwanza mothe frani kwa jina la Kima. Kim mwenyewe ndiye huyu. Kwa hivyo jamaa wetu Jeff Speakman akaamua kumpigia mawashiriano. Kumbe naye Kim ni Mkorea, but anakuaga na duka lake hapo pande wa United States of America. Na kuna kikosi fulani cha kimagaidi mtazamaji kutoka kwa upande wa Korea kinataka kuficha madawa zao za kulevya kwa duka lake huyu basi Kim. Hey, Kim. Hey, Kim, vavarai, mambo namna gani? Eh? Mambo namna gani? Na hapa kuna gaidi. Sasa jamaa wetu Jeff Speakman alisikia Kim wanabishana hapa marashuka basi na yule gaidi. Shisha mwanzo, gaidi anataka kuweka madawa zake za kulevya ala za nyoezi. Kwa hivyo alikata simu. Cheki, alikata simu stara kama hiyo. Jamaa wetu akajua ni kubaya. Manake Kim ni rafiki yake hapa marashuka basi wa kitu cha kwanza, lakini wamekaa muda mrefu sana tangu waweze kuonana. Kisha Kima kafahamishwa na wana magaidi, lazima ufanye kazi na sisi, utake usitake. Sasa mtazamaji, hichi ni kikosi cha kimagaidi. Magaidi na mabasi ni Makorea na wanafanya uraguzi wa madawa za kulevya hapa United States of America. Ala, kwa hivyo wakati jamaa wetu Jeff Speakman alisikia Kimu yuko taabani, aliamua kwenda kumsalimia. Mwanzo ni miaka mingi tangu waweze kuonana Jeff Speakman wakiwa hapa bishi na kare kama dhaya kwa jina Kima. Zaidi wakati na kuingilia star kama hiyo na kubuka mengi na babasi Kima aliweza kufanya. Mwanzo anakumbuka yeye akiwa kijana mdogo, walikuwa wanaishi na bradhake kwa jina Adam na babake. Na wakati huu babake alikuwa mbona polisi. Licha na kuwa alikuwa mbona polisi, alikuwa rafiki wa kiti cha kwanza wake Kim. Mwanzo walikuwa kwa kikosi cha wana Navy Seal pamoja. Kim na babake jamaa wetu Jeff Speakman walikuwa kwenye kikosi cha wana Navy Seal. Sasa enyewe wakati moja babake Jeff Speakman alikuja akamuita Kim. Akamwambia Kim, huyu Jeff Speakman nikipia miaka 12 na siku hizi anakatia mpaka tososo.
Huh? Amekosa tabia, yani amekosa adabu sana. Tutamfanyia kitu gani? Christ, Kim, it's not like I don't love him anymore. Tutamfanyia kitu gani? Manake, amekosa adabu. Anafanya vitu na ambazo hapa barishuka pasi hazifai kufanyiwa na mtoto mdogo. Kwa hivyo sasa, Kim akadai badala basi ya kumpanish huyu Jeff Speakman, mimi naweza nikampeleka kwa master frani, master ambaye huaga anafunza Kempo. Na huenda basi ya kifunzo wa Kempo, ataweza kupata discipline. Old school. 2,000 years old. Kwa hivyo kamchukua jamaa wetu Jeff Speakman, akamleta hadi kwa territory zake Master Roo. Master Roo anakuwaga hapa bishi na shule ya kufunza Kempo. Unaona? Anakuwaga basi na shule ya kufunza Kempo. Sasa kipi kufika kikazidwa. Gadhulika akatareji welele. We, kamuinamia. Ine gadhuli kwenda. Toa heshima, wacha upuzi. Haya. Mafunzo ya kwanza kugongwa tubu. Inda, inda, inda. Lakini ye kugongwa. Kai, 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 kai. Kwani huyo mtu akona chuma kwa mkono? Kwa nini? Akona tumbo gumu sana, yani akona mkono gumu sana. Hapa kuna kamanze fulani kwenye Jennifer. Jennifer ni moja miongoni mwa watu na mbabasi wanajifunza Kempo. Unaona? Wanajifunza Kempo. Ala zonyo hizi. Hakika ile tu kaukani igire. Kini sawa sawa tu, sawa sawa. Sasa hii yote jamaa wetu Jeff Speakman anakumbuka baada ya kuweza kujiunga hapa barashuka basi na ile shule la Kempo, aliweza kufunzwa zaidi, akatengeneza urafiki na kamanze fulani kwa jina la Jennifer. Is a combination of ancient fighting. Kwa hivyo siku nenda siku rudi hapa barashuka basi jamaa wetu Jeff Speakman akaendabishi kukuandalia mazoezi ya star kama hiyo, huku ana trainer style kwa jina la Kempo. Ala, every move creates a specific reaction. Ikiwa hapa bishi ni mwaka nenda mwaka rudi, bado jamaa wetu anaendelea kutraina star kama hiyo. Shasha mwanzo alitamani sana kuogopewa. Kama kuna kitu ambacho anapenda ni kuogopewa huyo jamaa wetu Jeff Speakman. Na unaona wakati huo alikuwa kijana mdogo, leo hii kugongwa bas amekausha. Unaona? Ikiwa na maana bado anaendelea basi kuingiza ile Kempo, anaendelea kuingiza ile Kempo. Ikawa ni mwaka nenda mwaka rudi, bado jamaa wetu Jeff Speakman ameshaanza kuwa basi kijana mkubwa. Cheki, unaona, ashakuwa kijana mbigi shasha. Why? Akaendelea kubadilisha belt, akapatiwa green belt, brown belt. He, ukifikisha sasa mtazamaji brown belt, pengine upatiwe sasa black belt, kuonyesha na kwamba na kwetu wewe umegeuka na ukakuja kuwa hatar kubwa. Kwa hivyo wakati namba babasi niweza kuonekana kwa maana kwa jamaa wetu Jeff Speakman amefikisha ujuzi wa kupatiwa the black belt, Master, Master Roo aliweza kumuita. Akamfahamisha, enyewe sasa umesha kuwa kijana mkubwa na this time around already tayari umeweza kupata ujuzi wa kutosha wa kupatiwa the black belt. Na mtazamaji ukisikia mtu wako na black belt, unajua huyo jamaa abana machizo. Unaona? Unajua huyo gadhe abana machizo. Kwa hivyo Master Roo aliweza kumpatia ile black belt. Unaona? Ikiwa na maana hapa barashuka basi ye jamani hatar kubwa. Na kisha hatimaye akaweza kupatiwa pete kama hiyo, na akafahamishwa sasa tumesha kufunza kile kitu na ambacho tulihitaji kukufunza. Chenye na ambacho unahitaji sasa kujua ni namna ya kucontrol the Kempo technique. Venye namba vibasi utaweza kukontrol ile Kempo technique. Hii yote jamaa wetu Jeff Speakman anakumbuka. Na mkitazamaji kumbuka wakati huu wote yuelekea pari na ambapo Kima anapoleaga. Akaendelea kukumbuka baada ya kuchomoka pale kwa Tempo, venye namba vibasi aliendelea kufanya mazoezi. Cheki. Santa. Wewe. Wakiwa na kijana yake, yani brothake mdogo kwa jina Adam. Adam ni kakijana kazuri, kakijana kadogo. Kumbe hapa kuna ile American football. We, ipi? Kaeni nje uwanja. Kehene we. Haya. Ate. Kijana mdogo unaniita kipi? Hey, goja. Atiriri. Kaika nini kakani umani? Mimi kijana mdogo. Nimesema mukae kando ya uwanja. Tutigo vie. Haya. Vavarai. Mudu. Domuhurena niguwe mudu. Kamuabia pana. We. So unataka kumaanisha nini? Kick your ass. Yeah, he can kick your ass. Hayae, okai mwigwe, atikena kipike gehora, inai jamaishi. Bas. We, we, vavarai. Sitaki kukuua. Haya. Igwe ate jorago, ni digi orago ne ke oe, kalia. Haya, unanitusi. Patwa moja. Ah, basha. Jeff Speakman akakasirika. Yaani brother, naweza tandikwa hivyo vyote na venye unakuaga mubaya. Huh?
Suwaonyeshe wewe ni kusema kitu gani. Sasa hapa Jeffa Speakman alikasirika. Makosa. Ai. Aisha. Wala la yaye. Kisha. Makosa. Uyo jamaa aligogwa teke tatu mtazamaji akakufa. Gai. Aligogwa mateke tatu akakufa. Sasa watu wote walikuja, we ado kai. Kufika hapa jamaa already tayari amekufa. Gai, yakua hata mtuare emotionally. Call ambulance. Itani ambulance huyu jamaa pereko emotionally juu amekufa. Unaona? Hakai kade one dami uragini no diedaga. Sisi ni venye siku anataka manzi ni hasira na unasikiaga mtazamaji hasira ni hasara. Kwa hivyo babake wakati aliweza kupata ripoti na unaona mtazamaji babake ni foridi. Yani sasa unataka kuniambia mimi nitaenda kuambia wakubwa wangu na una gani ati mtoto wangu ameua. Ili hali basi mtoto wangu anafaa kuwa na adabu. Kwa hivyo nilimwambia, "You know what? I want you out of my house." I want you out of my house. Yeah. Daddy, unaweza nifukuza? Eh? Mimi siwezi nikakaa na muuaji. Mimi nafanya kazi juu chini. Nihakikishe kwamba na kwetu watu ambao wanavuja sheria. Already talibas wameweza kukamatwa. Wewe na wewe, kazi yako ni kuvuja sheria. Staki brothako mdogo akuje kuwa mtu kama wewe. Kwa hivyo tafadhali, toka naenda. House, and I want you away from Adam. Do you understand? Ukae bali sana na Adam, rehali basi kuona Adam ni brothako. Nataka ukae bali sana na yeye. Mwanzo, utakuja kumfunza tabia baya. Kwa hivyo Jeffa Speakman akafukuzagwa. Nuna, akafukuzwa kwa manyumbani manake hapa barashuka basi babake alidai hawezi akaendelea kupalia na mtu na ambaye ni muuaji. Wakati na ambapo aliweza kufukuzwa, aliweza kuingia kwa territory zake Master Roo na akaweza kumfahamisha Master Roo kwa maana kwa timeweza kufukuzwa. Akafahamishwa skiza. It cannot act. It can only react, respond. A tiger is strong and fearless. Akafahamishwa kuna tofauti ya tiger. Tiger inapenda sana kuvamia. Kafahamishwa sasa tazama. Tiger inapenda sana kuvamia. Kila wakati tiger inajua kuua na kuharibu. Huaga haiwezi, yani huaga haiwezi kuthink twice. Ikisema ni kuua, ni kuua. Lakini kuna tofauti ya tiger na the dragon. Unaona? Tiger huaga inavamia star kama hiyo. Hiyo ni tiger. This is the dragon. Lakini dragon inavamiaga star kama hiyo. Lakini all the time dragon inakuaga na second thought. Nuna, inakuwaga na option B wakati wote. Kwa hivyo kafahamishwa sasa. Kufupi, nataka uweze kukontrol, uweze kujifunza kukontrol hasira zako. Mwanzo, umefunzwa kempo. Na ukijua kempo, huenda hapa bara chika basi kiko sana na kila mtu. Utakuwaga unamuangamiza. Kwa hivyo, nenda ukakontrol hasira zako. You do. I know. Then I will have learned the dragon. Master alimfahamisha vizuri sana. Ukitaka kuparia vizuri na binadamu, nenda basi uweze kukontrol hasira zako. Sasa, Kim alikuja kumbebeleza kamambia habana. Kim, nishafukuzwa. Babangu amesema hataki kuniona. Hataki kuniona karibu na brothangu. Najua hivyo. Hataki hata kuniona pari na ambapo mimi napoliaga. Kwa hivyo, nimefukuzwa. And there is nothing I can do about it. Lazima basi niweze kuchomoka. I'm sorry. Pole Kim. Wewe ni rafiki yangu bata. Najua nimekudisappoint bata. Sawa sawa tu. Sijari. Takuwa nakuja kuwatembelea, but for now, I gotta go. Lazima niweze kuchomoka. Mazo, babangu already taribas umeweza kunifukuza. Haya, hivi ndivyo basi jama wetu Jeffa Speakman, Jeffa Speakmondo. Hivi ndivyo basi aliweza kutoroka kwa, yani aliweza kuchomoka kwa na kisha basi akaenda kuanza maisha kivi yake. Ala, na this time round, ameamua hapa barashuka basi kuenda kumtazama Kima. Manake Kima dogo brother mpenzi mtazamaji na rafiki yake jama wetu Jeffa Speakman. Wa kiti cha kwanza zaidi. Kwa hivyo moja kwa moja aliweza kukuingilia hadi kwa mitaa za hapo pande wa Florida. Ala, vitu yani soko inaendelea basi kama kawaida. Alalayaye. Biashara zinaendelea kama kawaida. Zaidi hapa si upande wa Florida? Hapa ni upande wa Korea Town. Huu mtaa unajulikana kama vile Korea Town. Mwanzo watu wengi ambao wanaplay hapa ni makoreana. Wengi na ambao wanapreala zenye hizi ni makoreana. Kupi kiri kiri kikosi mtazamaji cha magaidi kiri kuingiria kwa territory zake Kim. Na kumbuka Kim amekataa kuweka madawa za kulevya za hawa magaidi. Kwa hivyo waliamua kuharibu kila kitu. Cheki. Makosa. Wakaanza kuharibu burungo zake Kim.
Woye yae. Na Kim ako na kijama na fulani kwa jina Jimmy Ho. Kuna kiboyzi fulani kwa jina Jimmy Ho. Ni rafiki yake Kim. Unakataa kutusaidia. Lakini kidogo hivi. Chef speak bana. Aka kwengaria basha. Atrele ni kie kiradhi nabere guku. Akapata wale magaidi basha. Oka. Na aka una jama ako na tattoo ya spider. Lakini unaletea nani? Rusha taka inda. Kiki. Urago zaita kere yakwa. Wae. Anaitwa Jeff Speakman. Huyo sasa mtazamaji ni waya ya umeme. Ritoa buduki kiki. Unatolea nani buduki ya isi. We, nini inaendelea hapa? Kabla jaelezewa akavamiwa maskini wa Mungu Jeff Speakman. Sasa gaidi alifanya makosa. Unanitengenezea viboko ha? Nakuuliza unanitengenezea viboko kijana. Nauliza unanitengenezea viboko. Ifoko unatengeneza viboko I say. Kaye ura mundu ati atena thiri waku. Kwa nini unitandika kama niko na deni yako? Kwa nini mnavamia duka ya rafiki yangu? Huyo Kim ni rafiki yangu wa kiti cha kwanza. Nikie kiradhi na imundu ishi nishi imenyerete. Sasa magaidi waliona jamaa ni mubaya. Huku Jimmy Ho akamwambia jamaa wetu Jeff Speakman, tafadhali vavarai, you are a dead meat. Jimmy, wee Jimmy, huyu ni rafiki yangu. Mratoe waku kayari ya gabara. Huyu jamaa kwani anakuraga vita bana. Wee Kim, namna gani akafaa kumisha hawa ni magaidi? Magaidi na mabasi wanataka niweweke madawa za kulevya. Na mimi nimekataa kufanya biashara na vikosi vyovyote vya kimagaidi. Licha na kuwa wale mtazamaji wale magaidi ni makoreana kama huyo jamaa wetu Kima, Kima amekataa kusaidiana na wao kwa biashara zao za uraguzi wa madawa za kulevya. Haya, kwa hivyo basi jamaa wetu alikuja kujaribu kutengeneza pahali na ambapo kuruweza kuharibika, kubuka vioo ziliweza kuvunja vunjwa na wale majangle. Open businesses like mine. Akamfahamisha makoreana huaga wanatoka upande wa Korea kisha wanakuja wanafungua biashara zao hapo upande wa United States of America, zaidi kwa huu mtaa wa Korea Town. Huu mtaa mtazamaji unajulikana kama vile Korea Town. Ala, nakamuuliza jamaa wetu Jeff Speakman, manzi imekuaje ni miaka mingi taku masi tuweze kuonana, itakuaje bana? Kini Jeff akamwambia manzi ni kuhaso tu na maisha manzo. Life ni ngumu, lazima manzi kila mtu aweze we tafadhali usikae hapa. Usianza kuniambia ati maisha ni gumu ati ni kukubali ukae hapa. Ukikaa hapa magaidi watadhania nimekukoboa ukiwa kama bodyguard. Na watakuja hapa kuleta noma. I'll go and talk to them. But kesho nitajaribu venye ambavyo nitabonga na wao. Nione kama wataacha hii, yani huu ugomvi na ambao wako nao. Nione kama wataweza kuachana hapa bila shaka basi na ugomvi na ambao niko nao. Huku anaulizwa na Kim, "Vavarai, ulihepeaga wapi, yani uliendaga wapi mwanzo? Ni miaka mingi sana imeweza kupita tangu siku na baba si tuliweza kuonana. Vafari umepotea wewe, na wewe ulifukuzwa na baba yako ukaenda chaki kuelia. Kama mwambie ndio hiyo, ukifukuzwa umefukuzwa. There is nothing you can do about it." Ebu sasa mtazamaji, tutamoke arrows nyo hizo, tukuingie kwa territory za magaidi. Na kumbuka kuna magaidi na ambao walitumwa wakafail. Sasa kulichomoka jitu, cheki, kulichomoka jitu kwa jina Professor Turtanaka. Makosha walele yaye Professor Turtanaka. Alafu akatoa maua, na akitoa maua lazima auwe mtu. Cheki sasa, gaidi mwenye alikuwa in charge kuona maua imetolewa akaamua kutoroka. Lakini kule kutoroka alikamatwa, one touch karash, Professor Turtanaka jitu shasha. Wa hii huyu sasa mtazamaji ni mercenary na bodyguard wa mdozi wa hiti kikosi cha kimagaidi. Nuna huyu ndiye personal bodyguard wa mdozi wa hiti kikosi cha kimajangri. Ai alalaya ye. Na wakati namba pa Professor Turtanaka aliona magaidi wameshindwa kumtambaliza huyu mother kwa jina Kim. Mwanzo wanataka kumtambaliza kisha tima sasa wachukue hii duka yake waifanyie biashara ya uraguzi wa madawa za kulevya. Kwa hivyo Professor Turtanaka akadai yeye mwenyewe atajileta. Haya, na jamaa wetu Jeff Speakman alikoja kapatiwa kahawa, na hapa kuna kihe fulani kwa jina Jimmy Ho. Jimmy Ho anakuwa rafiki yake Kim. Maze huu jamaa amekuja huku kwetu. Ni alutete murangano, ni alutete shiama hivyo. Kabua pana huu ni rafiki yangu, yani huhitaji kumuitisha ya zamacho. Kikeke kiraje tia shiama murangano na kioneki yako. Akabua huyu kipii, tunakaga na yeye lakini ni kipii mzuri sana. Yeye anakuwa hapa barishikifasi jamaa namba ya na haso, anajua kuhaso na kadhalika. Haya,
Ni rafiki yake huyu mudhe kwa jina la Kima. Aya, kumbuka mtazamaji ni marafiki. Tangu wakati jamaa wetu alikuwa kijana mdogo, wamekuwa marafiki basi na huyo mudhe kwa jina la Kima. Lakini Kima alimwambia, "Oi, you in the morning. And why don't you get some rest?" Kima alimfahamisha, "Mimi nimechoka kwa hivyo nataka kwenda kupumzika." Na akamwambia jamaa wetu Jeff Speakman, "It's never late to come home." Jeff. Yeah. It's never too late to come home. Yeah, kwa ufupi mtazamaji na maana, aende basi akasalimie babake mwanzo. Tangu siku ambayo aliweza kufukuzwa na babake, hajawahi onana na babake. Juu ya hivyo hawajawahi hata patana na yule brother yake kwa jina Adama. Haya, nyakati za usiku usiku jamaa wetu Jeff Speakman alimwa kuchapa maraudi huku mtaani. Unaona? Alichomoka kama kuchapachapa maraudi huku mtaani shosha. Na nyakati ni za usiku usiku. Zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ala, jamaa wetu alikuingilia zaidi pahali na ambapo aliweza kufunza kwa Kempo. Akamtazama yule manza kwa jina Jennifer, akaona bado Jennifer anafanyaga kwa hili tempo, you know, anafanyaga basi kwa hii jima. Na Master Ro wakiwa na Jennifer wakamuona kijana wetu, inojaba hali yore ireko. Lakini nyumbani kwake Kim, Professor Turtanaka Makusha, Professor Turtanaka aka kwengoria shasha. Wa! Aish! Makosa tena makosa makubwa. Manza sasa Kim, akiwa mapolio star kama hiyo, alistukia Professor Turtanaka. Akachomoa maua, ikiwa na maana amekuja kuwa. Akatoa maua, hili ni jitu. Kai! Teki mtazamaji venye kinatoshana. Gai, olea, nuna olea niye deka nini, doka ahuti olea. Lakini maskinu wa Mungu Kim, alitambalizwa na Professor Turtanaka akachomoka. Sasa wakati Speaker nanofuata, akaona hapa wareshika basi kumeweza kupasuriwa, kwa hivyo akajua ni kubaya. Fasta fasta mpaka pahali na ambapo Kim alipo. Lakini kufika alipata ni too late. Manzo Kim ametambarizwa. No. Kima metambalizwa na jamaa wetu akasikia hapa barishika basi dinga limeguruma. Basa, aliamua kufuata shasha. Lakini unafuata, unafuata, unafuata nani? Huyu ni Professor Turtanaka. Huyu ni Professor Turtanaka. Lakini jamaa wetu Jeff Speakman kwa na machungu sasa. Unawezaje ukangamiza brother? Unawezaje ukangamiza beshti yangu na kisha tena sasa unataka kuepa? Never ever. Never. Never ever. Uangamiza rafiki yangu na sasa unataka kuhepa ise. Ai, never. Alifuata, lakini kumbuka mtazamaji hili ni dinga. Unaona? Hii ni dinga. Kwa hivyo Professor Turtanaka aliishia, yani alihepa. But all in all, Kim lafikia jamaa wetu ni kuisha maneno. Sasa watu wakati kuna machungu hivyo, huko mtaani kuna kuoga na selection ya maboys. We! Nijitako kamuge. Natukuna watu emeji tunaenda abesha. Haya kamuge. Kwenda kutoka. We, mimi naitako wa getavia. Getavia muda mamurefu. Nataka pesa. Okay, munataka pesa. What? Hidio munataka. Ni pesa munataka. Lafiki yangu amekufa na munakuja hapa munanyapia munataka pesa. Makaiti walizongwa. Shalala, munataka pesa, munataka pesa za nani? Pesa za nani? Gai. Hiyo ni kujigauza, umejigauza na sisi wote tuko chini. Waa, Jeff Speakman, abana machezo, alikabiliana na wale magaidi na akawaona kando na kisha timebasi akachomoka. Ebu tukuje kumpata mwana prisi fulani kwa jina Adama. Kumbuka mtazamaji brathake Jeff Speakman, yule kijana mdogo tuliweza kuona kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, ndiye huyu sasa amesha kuwa kijana mkubwa na already tayari basi ameweza kujiunga na kikosi cha mwana prisi, huyu kijana wetu Adama. Kwa hivyo wakati uliweza kupata habari kwa mwana kuti kuna mwana fulani kwa jina Kima, na Kim ni mwana biashara na mbabase na julikana kote hapa upande wa we've seen it before. It's always connected to the Haeropong network. Hapo upande wa Korea, Korea Town. Mr. Kim alikuwa anajulikana sana. Kwa hivyo wana peace waliweza kukuingilia na kisha timu basi wakaanza kufanya uchunguzi wao. Huku Adam anauliza,
huyu mwana prisi, kwani itakuwaje ameuawa na akina nani? Akafahamishwa hawa ni wale waraguzi wa madawa za kulevya namba wanaongozwa na jitu kwa jina la Yanga. Kuna kiongozi wa madawa za kulevya ama kinara wa wauzaji wa madawa za kulevya mzee fulani kwa jina la Yanga, na ndiye basi kiongozi wa hichi kikosi cha kimagaidi. Kidogo hivi aliona brothake Guy. Jeff. Atrele modo. Miaka kumi hata sijai kuona, hata ni miaka zaidi ya 20 wacha 10. Mvara ya tujai onana. Avai ya. Sasa enyewe wakati jama wetu Jeff Speakman alipata habari kwa mwana kweti Adam amesha jiunga na kikosi cha wanapisi, uliweza kusaidiana kisha timaye. Sasa jama wetu anataka kitu moja tu, anataka kujua ni nani aliua rafiki yake. Anataka kujua ni nani aliweza kuangamiza rafiki yake. Kwa hivyo alikuwa anataka kumuuliza Adam, Vavara, hii miaka mingi imepita bana, imekuwa namna gani? Sogua. Lusoso itokera ko. Vavara, nyanyangu amekuja hapa, kamwambia sikiza, rafiki yangu amekufa. Na sasa kitu namba basi nataka kujua ni nani na ambaye amemuua. Wewe ujue serikali iko hapa. Na serikali iko imara. Serikali iko na mkono mrefu. Walioua rafiki yako tutawatafuta. Na unafanya nini saa hizi? Haya. Vavara, ujue mimi sasa nishakuwa polisi. Si ile wakati wa zamani uko unanitadika. Uchunge sana, mimi nishajiunga na wanapolisi, kwa hivyo uchunge sana. Haya, sawa sawa. Ah, Jeff Speakman anataka kujua ni nani aliweza kuangamiza rafiki yake. Kwa hivyo moja kwa moja alikuingilia kwa Jima, pahali na ambapo inaaminika hawa makoreana wanakuja basi kukuandalia mazoezi. Hili ni jimu mtazamaji, na ni jimu la makoreana. Na jima wetu unajua vizuri sana kwa maana kwetu makoreana walikuwaga na ugomvi na yule mdhae kwa jina la Kima. Kwa hivyo aliweza kukuingilia. Haya, akafahamishwa unataka kufanya mazoezi. Sawa sawa, nenda ukafanya mazoezi. Nenda ukafanya mazoezi. Na kumbuka mtazamaji, jamaa wetu ni Muamerika, na hii ni gym ya makoreana. We Vavarai, unanikumbuka? We ndiye yule jamaa ulitutandika. Know anybody who can? Nataka yule jamaa mwenye alikuwa amechorwa tatu ya buibui. Yes. Yule yesogua. Haya, acha nikauliza nyanya yangu kama hivyo ndivyo umeniambia. Haya, akachapachapa maraudi, akapata moja kati ya magaidi na ambao aliweza kuvamia wakiwa kwa territory zake Kim. Unaona? Ewe, ni wakati anakuandalia mazoezi. Tan tan tan. Okay. Haya, modo. Nataka kuchapua. Eh, ndoka kuhuru. Kumwambia sikiza, nataka kujua ni nani na ambaye aliua. Nani aliua? Kim. Vavarai. I need to talk to him. Where is he? Nataka kuongea na yule jamaa mwenye alikuwa na tatu ya buibui. Vavarai, ile kile gore to deka. Kamwambia sawa sawa. Nataka kunitadika, bas. To make a deal. Niwachape mkiwa watatu na uniambie pale yule kadhaa alipo. Haya! Hapa kuna mazana kwa jina James Ryu. James Ryu, mkumbuke kwenye picha kama vile American Ninja 5. Right, James Ryu shasha. Deal. Okay. Wali make a deal. Atadike watatu na akiwaweza watamwambia pahali yule masenari alipo. Na kumbuka mtazamaji, yule masenari jamaa wetu anaulizia ni mwenye alitadikwa, yani mwenye aliuawa na Professor Turu Tanaka. Haya, akachukua pete yake na akabadilisha. Unaona? Anacheza uisheri. Lakini sasa James Ryu alina ina mna gani? Huyu gadhi yako na uilano. Kwa hivyo, wacha ni muonyeshe venye kanaendaga. Basha. Akaanza shasha. Yaani unakuja kwa gym yetu kisha unasema ati unataka kutandika watu watatu. Hee, oka. See what you got. Kamu umesema unaweza ukatandika watu watatu, kwa hivyo kuja tuone venye na ambavyo unakaelewa. Huyu sasa mtazamaji ni James Ryu. Ala! Santa bebe. Haya. Mbona kuishira? Ni ke good hiyo yako yenye moguo. Kumbuka kuna pete, kuna pete fulani mtazamaji anayekaka kwa kidole. Inda, inda. Gaye! Inda wewe. Haya! Toka! Santa. James Ryu, tika kuinamelera. Toka. Ai, modo je na juma huko. Ha, goja, goja. Mzee bado ako gagari. James Ryu. Ai!
Maskini wa Mungu jema wetu Jeff Speak Mondo. He, akatazama akaona huyu jamaa manze sio mchezo. Kwa hivyo sasa aliamua kukabiliana naye proper. Cheki. Miss, miss, miss. Kaka, Santa, Bernardi, mingi mingi, mingi mingi. Mingi mingi. Ai ado. Kujana msaidie bwana. He. Wewe unatandika rafiki yetu namna gani kubaf? Kuna unatandika rafiki yetu hiyo vita yote mtu mmoja. Maskini wa Mungu aliyekelewa. Oh yeah yeah. Jeff Speak Man aliwekelewa vita. Bas, mujigire wega. Inda, nyanyanya, inda. Bas, nieke vizuri hivyo. Maskini wa Mungu Jeff Speak Man. Toka. Santa. Inda. Mardari. Inda. Gai. Ah, oh, ni wana mani. Unanichapa aje mkawa mini mtoto. Kadua bado. Huh? Hakuna kitu na ambao umepatana nayo vavarai. Fiti. Nye dikwe darege nye. Mimi vita kama hiyo zitaki tena. Santa. Ai. We. Ha. Mimi nimeenda half time. Mimi. We. Kanyuere. Tulikuwa tume make a deal. Uniambie pali yule jamaa mwenye kona tattoo ya spider alipo. Dio e. Haya. Nyoko menya. Nyoko menya. We had a deal. We had a deal. Crockpit. Where? Crockpit club. Akamfahamisha kuna club fulani inajulikana kama vile club. Club ni club namba hapa bali kwa zina goga ya Makorea da. Kwa hivyo huko ndiko namba ambapo unaweza pata huyo kadhe. Guy, yani mode na utohole bale yote tu. Tukiwa watu watatu. Aya, sasa naye Adam anaendelea kufanya uchunguzi mtaza maji huko mtaani. Anataka kujua ni akina nani waliweza kumwangamiza nani? Kim. Sasa alikuingilia kwa hoteli, hoteli la Makorea na. Unaona? Haya, akakuingilia. Akamwambia Vavarai nataka kukuuliza maswali. Maswali. Maswali tuko nayo. Tuko na maswali mzuri sana. Yeah. Yes, tunapikaga maswali mzuri. Ndio hiyo maswali. Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii maswali. We, nakwambia nataka kukuuliza maswali. As in, unijibu maswali. Oh! Nikujibu. Hata nikujibu na kuwaga nimepika. Ndio hii. Maswali na nikujibu. Ndio hii yote. Tunakuwa tumepika. Neno kali dogo modhi. Elewa, yeye anabonga Kiingereza lakini jamaa ni Mkorean. Haya akampatia. Have a nice day. Lakini akasikia jamaa anabonga kizungu. Haya. Niko irai. Lakini Mkorean hawatakagi basi kuinterruptiwa na wana prisi kwa vyovyote vile. Haya, soma sawa. Adam basi yako na kibarua kigumu kutafuta tini nani bali aliweza kuhusika kwa kifo chake Kima. Kwa hivyo baada ya Kimu kuweza kuuawa hapa Barashuka basi waliweza kuita ibada ya waliowafu. Ibada ya waliowafu ilikuja kufanyika Rosenyo hizi na kwa hivyo marafiki madugu hapa Barashuka basi na watu wa familia waliweza hapa Barashuka kuweza kujitokeza ikiwemo babake jamaa wetu Jeff Speakman na brother yake kwa jina Adam. Wote waliweza kuchomoka manake walikuwa na mjua huyu mudhae kwa jina Kima. Nona? Haya ni ibada ya waliowafu. Yani ni maombolezi kuomboleza hapa Barashuka basi kifo chake Kima. Babake Jeff Speakman ako ala zenyo hizi. Nakumbuka yeye ndiye ambaye alifukuzaga Jeff Speakman. We, daddy, siwaambie sasa Jeff Speakman arudi nyumbani. We, amenya huyu jamaa venye anakuaga mubaya ikimwirogwa nige. Let's get these bastards. Najua naweza nikamwambia hivyo nitadike juu. Mimi tu ndiye ambaye niliweza kumfukuza. Aya. Jeff Speakman anakumbuka babake na mabasi aliweza kumfukuza kwa manyumbani. Kwa hivyo atakagi stories zozote na babake. Unaona? Hatakagi kukula story na babake kwa hivyo. Babake aliweza kuchomoka stara kama hiyo. Mwanzo anajua vizuri sana. Kwa maana na hapa kuna kama the Frank aliweza kuchomoka. Kuliweza kuchomoka mother Frank kwa James Hong. Ala, James Hong aliweza kuchomoka. James Hong mwenyewe ndiye huyo. No huyo. We goja. Nimepata habari ati Kim alikuwa anaishi na kakijana fulani. So nataka uniambie huyo kijana ako wapi. Kumbe ni yule kijana kwa jina Jimmy Ho. Unaona? Ni yule kijana kwa jina Jimmy Ho. Lakini kidogo hivi Jimmy Ho alihepa. Unaona? Jimmy Ho alihepa. Jeff Speakman akafuata. Huko Rutikando vile vile naye Adam akafuata. Kipiki kilikuja kikapita pale kama hapa kikaruka upande wa juu. Jeff kuja kukanyaga, yeye ni mzito kukanyaga inda.
ni ulimu. Sasa kunyanga, kukanyanga kati ya zile makreti. Akatokomea basi kwa hile koraita. Ulikuwa unaniambia ati hakuna kijana walikuwa naishi na Mr. Kim. Usionake nu. Kama bia ni chokora wa huku mtaani. Great, Jeff. Jeff. Thanks a lot, bro. Naelewa Kim alikuwa rafiki yako. Lakini unafaa kusaidiana na wanapisi. Nisaidiana na wanapisi mtasaidia aje. Hakuna kitu umefanya. Tiwotra hakikari ya wote idhia. Dio maana tunajaribu kuchuguza. Sasa, ukinisaidia nikamata huyo kipii, at least angetuelezea tuambia ni ya kina nani walikuwa nabishana na Kim. We, favorai, natutika avyo goto hana taturaira na, umenye devigari, uchunga sana mimi ni polisi. Nano, gora adheka na agoi kia theinie, toka, haya, oka agoja, rrrr, alitoa buduki, niko kula thoria. Ujua sasa mimi siyo brother yako, mimi ni polisi. Nasika kichana? Mimi siyo brada yako, mimi ni abande, naweza nikakufika risasi, unasikia? Hebu jaribu ugonge abande tena. Naweza nikakunia. Mekasirika sana, huku Master Roo aliweza kusema Master Roo kama yunaka mwona jema wetu Jeff speak mara. Master Roo walikuwa pamoja na watu kama vile kina Jennifer na wanafunzi wengine na babasi waliweza kujifunza Kempo pamoja na jema wetu Jeff speak mara. Ela, aliweza basi kumchungulia Star kama hiyo na kisha time basi kila mtu kaweza kuchomoka kwenda shughuli zake. Zikiwa ni nyakati za usiku usiku jema wetu Jeff speak mara aliamua basi kuendelea kuchapa chapa maraudi huku mtaani. Mwanzo anataka kujua ni nani na ambaye aliwangamiza rafiki yake kwa jina la Kima. Na aliweza kufahamishwa hapa mtaani kuna krabu fulani kwa jina la Crockpit pahali na ambapo makorea na wanakujaga basi kujitumbuiza. Na mtazamaji na kuaga, kama wewe si mkorea haufai kukuja kwa hiji krabu. Nuna? Haufai kukuja kwa hiki krabu. Sasa wacha jamaa wetu akuingilie. Apata ni wakati watu wanaendele basi kujibu, yani kujidubuiza stara kama hiyo. Sasa watu wanashidwa haya. Inaei jamo yo. Yani unakuja hapa kwa makorea na vavare unanusikia sii tunakuraga nyama za watu. Cheki venye wanamuangalia. Haya. Buona ni huu jama, buda, unakujia nini hapa maze, kwani ujui hapa ni wapi, haya. Ona hapa kuna wakonye, cheki wakonye, muadhani, wakonye kwa hada zanyo hizi. Nina babasi anaendelea kuchezea watu mziki kudansia watu star kama hiyo. Ala, ewe, kuna mamanzo wako hapa wanadhani ya jama wetu wamekuja hapa kutafuta msuri. Lakini yeye anataka kujua ni nani aliweza kuangamiza Kima. Anataka kujua ni nani bisho aliweza kuangamiza rafiki yake. Na akaona hapa kuna kengani. Wa! Kama wewe sio mkorea, uingie kwa hii klabu mtu huaga anatupwa hapo. Hiyo. Mimi sitakagi mchezo kwanza na hiyo kitu. Jeff Speakman atakagi mchezo na crocodile. Ewe. Ala, mziki basi umebamba. Watu wanaenda basi kujinaisha. Buda. Unajua hapa ni wapi umekaa maze? Ewe. Mziki umeshika proper. Ni weekend. Hey. Have I seen you somewhere before? Wewe. Unafanya nini hapa? Huh? Unajua hapa mu America afai kukuta olera huu. Unabia, nani? Huh? No olera. Mu America afai kukuja hapa. Huku ni America. Yeah. Wewe kubafui nataka kujua nani aliua Kim. Yeah. Nani aliua Kim. Yeah. Ni kidogo hivi. Ah, mama sena ruwa lichomoka. Vavari. Yeah. Munakuta, nani? Yeah. Santa. Wah, Jeff speak mondo. Yeah. Santa kisha maradadi munakuja kuletea munaletea nani kai unaita kile ya modomo patwa lakini aligongwa na chupa kisha wewe nani huyo Professor Turu Tanaka akaamua kumuua. Professor Turu Tanaka akaamua kumuua lakini kidogo hivi mtazamaji kuna jamaa fulani alichomoka kwa giza maki yote na mwekelia kidogo hivi kuna jamaa fulani aliweza kutomoka kwa giza akasema wewe tupa yeye ije.
Kuna mtu fulani aliweza kuchomoka kwa giza na akasema jamaa wetu Jeff Speakman aweze kutupa upande wa nje. Kwa hivyo jamaa wetu Jeff Speakman alichukuliwa stara kama hiyo na kesho tumebasi wakaamua kumtupa kuru upande wa nje. Ai, aleluya. Mwanzo inakuwaga ukiingia kwa ile territory ya wale Korean utakipata chamta makoni. Haya, jamaa wetu render basi kuomboleza kifo chake kima. Na kuna kitu moja jamaa wetu Jeff Speakman ameapa. Whatever come me, lazima ajue ni nani na ambaye amemwangamiza kima. Lazima ajue ni nani na ambaye bisho aliweza kumwangamiza kima. La, mwanzo kima alikuwa rafiki yake wa kiti cha kwanza na aweze kukubali basi mtu aweze kuangamiza rafiki yake kisha hatimaye aweze kuchomoka. Lakini kidogo hivi kulichomoka kama vile fulani kwa jina James Hong. Kumbuka huyu mdhae kwenye picha kama vile Tiger Cruiser. Huyu mdhae kwa jina James Hong. I wonder. Kama pia sikiza. Kima alikuwa rafiki yangu wa kiti cha kwanza. Tulikuwa kama rafiki sana. Eh? Ona abake twakunya limwe. Alikuwa rafiki yangu sana. Na mimi niko na hasira sana kuona ati rafiki yangu amekufa. Na juu mimi naweza nikakusaidia. Kuja. Mimi ni mtu na ambaye ni rafiki yake kimu sana, kwa hivyo tafadhali ingia ndani. Niko na information za muhimu sana. Haya, jamaa wetu Jeff Speakman kusikia kwamba na kwetu kuna mtu naweza kusaidia yeye kujuania kina nani uweze kumwangamiza kima, aliweza faster kuweza kujiseti upande wa ndani. Ala, wakati aliweza kujiseti upande wa ndani, hapa barishika basi James Hong akamfahamisha sikiza. And now my friend is dead. Akamwambia rafiki yangu ni kweli amekufa. Alikuwa rafiki yangu sana. Hata nakumbuka wakati mmoja kuna time nilikuwa na kademu. Akaniambia nataka ako kademu. Nikamwachia. Juu ni rafiki. Bakito wa kunya limwe, utemwa to atemwa limwe. Yaani ni rafiki. Kamuliza sasa, umekuja kunihubiria ama umekuja kuniambia ni nani alimuua Kim? Akamwambia sikiza. Yeah, huku upande wa Korea Town kuna kuwaga na vikosi kadha wa kadha, vikosi namba vibasi zinafanya kazi kivyao, yani ni vikosi tofauti tofauti vya kimagaidi, yuna? Na kuna kikosi frani cha mother frani kwa jina Sam, ama ukipenda masena frani kwa jina Kai. Kai inaaminika diye tu mtu na ambaye walikuwaga na ugomvi na Kim. Kwa hivyo sasa, ukitaka kujua ni nani na ambaye aliweza kumwangamiza Kim, enda utafute mother, yani utafute gaidi fulani kwa jina Kai. Kai atakuelekeza pahali na ambapo muuaji alipo. Unaona? Who can bring about justice without. Kwa hivyo jamaa wetu akajua basi. Kama ni kweli Kai alikuwa na ugomvi na huyu Kim, lazima yeye anajua ni nani aliweza kumwangamiza Kim. Will you do this thing? Akamwambia, wewe tu ndiye namba basi unaweza ukatusaidia. Mwanzo wale magaidi ni hatari sana. Unaona wameanza kuua wenzetu. Wataenda hivi watuue mpaka waniue mimi. So tafadhali. Juu rafiki yako amekufa. Usikubali sasa rafiki yako akufe. Lazima uue huyo mwenye aliua rafiki yako. Na mimi na suspect kuna masenari fulani kwa jina Kai. Sasa mtazamaji tazama uone Kai ni nani. Gary Hiroyuki Tagawa. Wow! Wazimu shaitani kwa jina Gary Hiroyuki Tagawa. Huyu sasa ndiye Kai. Akafahamishwa Gary Hiroyuki Tagawa wanakuaga na ugomvi ama alikuaga na ugomvi na Kim. Kwa hivyo huyo tu ndiye ambaye naweza akakuelezea. Sasa tumwete alikuingilia. Oka kuja hapa. Huh? Wewe ndiye uliua. Wewe ndiye ambaye uliua Kim. Huh? Nani aliua Kim? A name. Nataka jina. Nani alikutuma uwe Kim? Okay. Nilitumwa na Sam. Oh, Sam nuhui. Lakini mtazamaji uniambie tangu lini Gary Hiroyuki Tagawa akashikwa kwa wakati akapayuka. Chunga sana wewe jamaa wetu. Haya, akarudi kwake James Hong, akamfahamisha Kai ama Gary Hiroyuki Tagawa amedai kwamba na kweti alilipwa na mzee fulani kwa jina la Saba. James Hong akamwambia bas. Hata niko na suspect. Juu sasa huyo mtu ni tajiri sana. Ni mtu na ambaye ni tajiri sana. Juu ya kuwa ni tajiri, yeye hapa bila shaka basi ni mtu na ambaye anakuaga chini ya ulinzi mkali sana. He owns it. Everyone that works for him
The whole top floor is his. Akafamishwa na kuwaga na hoteli frani, ara zenyewe hizi. Yeye ndiye mwenye ile hoteli na kufika pale na ambapo anapoleaga, unahitaji kutumia lifta. Unaona? Yeah. Unahitaji basi kutumia ile lift. Kufika pale na ambapo Sama anapoleaga. Ni mothe na bado ni mnaguzi wa madawa za kulevya, akona kikosi kidedri tena zaidi. Kikosi hapa barashaka basi na ambacho kinafanya kazi pamoja na mayakuza. Lakini jamaa wetu Dangamanya, iwe unafanya kazi na mayakuza ama unafanya kazi na manyakuza ama unafanya kazi na mashosho mayakuza, mimi Dangamanya, as far as uweza kuangamiza rafiki yangu, hakika you gotta pay for it. Kwa hivyo sasa jamaa wetu anataka kuingia kwa territory zake Sama. Anataka kuingia kwa territory zake Sama. Mwanzo lazima Sama aweze kulipa kwa kuua Kima. Nuna, lazima aweze kulipa kwa kumangabiza Kima. Kim namba basi alikuwa rafiki yake jamaa wetu Jeff Speakman. Na uchunga kubondwa, hayae, chunga kubondwa nani? Lakini sasa hapa aweze akaenda pale popote. Kidogo hivi ikasimama. He, we. Hego makite. Alikuwa amestuka maana yake alikuwa anaona hapa barishika basi kama anaweza akabondwa. Ala, anataka sasa kuingia pale na ambapo Sama anapoleaga. Mwanzo Sam anapoleaga huku pande wa juu. Kijana wetu Jeff Speakmondo. Jeff Speakman. Na nyakati au nizo siku siku. Ala, zikiwa nizine nyakati zo siku siku shusha. Kijana wetu Jeff Speakman anamtaka Sama. Haya, nunasikia mtazamaji kwa territory zake Sama. Kuna kuwa kumewekwa ulinzi. Unaona? Kuna kuwa kumewekwa ulinzi. Akapata moja kati ya magaidi na ambao wanapiga doria ara zenyewe hizi, anasoma gazeti. Na ajabu ni kuwa anasoma gazeti ya, yani peji ya mazishi. Haya, inenogo, unasoma gazeti saidi ya mazishi. Kuja hapa. Kwa nini unasoma mazishi? Kai vori dukajite. Orori ugoitho maga doria makuite. Usininyonge. Oi gai. Umenipiga geta lakini ni sawa tu. Huyo jamaa alipigwa geta na akaachwa star kama hiyo. Jeff Speakman Dangamanya anamtaka Sama. Yua mtaka Sama Rich anakuwa Sama na anakuwa amewekewa ulinzi. Sata kisha maridadi. Wewe kisha. Wewe. Na akawafungia. Ala, mimi sitaki mchezo. Namtaka Sama. Namtaka mdozi wenu. Mwenye alipigwa geta ameboeka star kama hiyo. Aha. Kijana wetu Jeff Speakman. Bas, akasikia hapa kuna wengine wawili wanakuja. Haya, dia huyu kijikomoto na mawe baridi. Unaona? Kijikomoto na wakiwa na mawe baridi wako hapa. Haya, we. Kijikomoto. Woi. Kwa nini hapa kuna moshi? Ona wewe na oje lile. Eh, hata wewe pengine uniambia juu hata mimi sijui kufika hapo. Haya. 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 Moshi haya kaka kukukushuku kabar kusha maneno ulele yayo. Jeff Speakman da, Jeff Speakman kwa upande wa ndani shosha anamtaka mdozi kamili. Ala, kuviliweza kukuingilia cheki aliweza kudunda upande wa ndani akapata hapa barishika basi mdhe mwenyewe dia huyu wako hapa na familia yake. Something happens to me. Kwa kumuua Kim na mimi nakuua. If it's money, I don't want your money. Took Kim's life. Now I'm gonna take yours. Yeah, you took Kim's life and I'm gonna take yours. Lakini mudhari mwambia ni uwe. Lakini unafaa kujua. Sio mimi. Okay, lakenge kuhurage. Oh. Lakini kidogo hivi, Jimmy Hall alikuingilia. Oh. We, ni Kimani. Huh? We. Kwa nini unauliza anko? Kwa nini unachapa anko yangu bwana? Anko alikuwaga marafiki na Kim. Ati marafiki na Kim. Sidiyo. We, bodyguard. Sasa mnakuwa wakati mnaleta kiherehere. We. Nani alikuambia ti mimi ndiye niliua Kim? Akadai ni mother friend kwa jina Young. Young. A man tells you something and you invade my home. Yaani sasa unataka kuniambia mwenda wazimu atoke kwenye ametoka kuambia ti mimi nimeua rafiki yangu. Sasa unataka kuniua. Eh, ngoke igweta na wewe uramuragile. Kama wapi sikiza. Kai mwenye alikuambia ti mimi ndiye nambe niliweza kuua Kim, anamfanyia Young kazi. Kama bia wewe ndugu hii unaleta ndugu. Niita nani ndugu kipi? Haya. Hata kipi? Sijaribu kuniita kipi wewe. Sasa mbe yani Sam alimfahamisha jamaa wetu Jeff Speakman. Kai anamfanyia Yanga. Yanga mtazamaji ni yule hapa barashuka basi James.
Wong. What will you do now if I let you go? James Wong alimtumia jamaa wetu. Kwa hivyo, Sam alimfahamisha, you were the perfect weapon. Kwa nini? James Wong alitaka uwe marafiki, yani alitaka uwe watu ambao wanampatia kompe. Na ndio maana alikudanganya kwamba na kwati mimi ndiye ambaye basi niweza kumwangamiza Kim. Sasa Kim pia alimwambia Nogi nyatodhi na akamwambia ndio lazima muandabane na Jimmy Ho. Ke, yeye akire kipi? Huyo ni kipi mimi hakuna pale naenda naye. Lakini sikiza mtazamaji Jimmy Ho akijijaza akidai kwamba na kwati yeye ni mundu mlu. Asijaribu kuitwa kipi. Eh, jamaa wetu alipata jamaa mwenye amepiga geta. Maka inaongonye gigogu amani. Haya, sawa sawa. Haya, sasa wameshajua ukweli wa maneno. James Hong ndiye na ambaye alitumana Kim aweze kuuawa. Unaona? Binababisha aliweza kutumana Jim Kim aweze kuuawa. Sasa jamaa wetu Jeff Speakman ameshajua ukweli wa maneno na sasa hapa barashika basi ameapa kumwangamiza huyu James Hong. Lakini akaonywa na kijana akafahamishwa James Hong anakuwa na bodyguard kwa jina la Professor Turu Tanaka. Pacific Rim. I know, I've seen you run. Hey. Na tafadhali kijana, umenye wewe kipi? Haya, ata kipi? Yene ili asiyeroru. Naigua. Yo. Mimi ni mtu mzima, usijaribu kuniita kipi. Akamwambia sasa unafaa kuniita unafaa kuniita partner. Mimi ni partner. The town's hero pong hero. The mystery man. Nobody even knows where he lives. The only place for sure where I know he goes every day is his bank. Yeah, akafahamishwa kuna mtu nambe na jopari na ambapo James Wong huwaga anapolea. His body. Na akamwambia kuna bodyguard yake James Wong. Maga aiga na kelimu. Hello. Anatoshana kama kijitu. Jua ni dakika yote anaweza akakufinyafinya kuue. Sasa wewe umekuja hapa kuniambia stories za bodyguard ama unanipeleka pale na ambapo James Wong anapoleaga. Okay. Kijana akadai najua territory za magaidi wake James Wong lakini sijui pale na ambapo James Wong mwenyewe anapoleaga. Haya. Wakaamua kuandamana basi na jamaa wetu Jeff Speakman. Huyu Jimmy Ho anakuaga kipi? Sasa acha ulizwe. I was 10. We, vavarai, mamako wako wapi? Mkuruni ya kuile, ulenda kumuliokia. Ha? Kama bia abana, hata mimi mamangu alikufa kwa hivyo. Ni vizuri at least nikijua kwa mana kutia una wazazi. Akambiwa sasa, kuna polisi fulani na taa tode tukogena. Oh! Ha! Niyo gari ya nafolivi? Akambiwa dio. Kuna polisi fulani na ambaye ni brothangu. Ai, bado, ai, vavarai, tufanya kitu ingine lakini tuziende kuogea mabo na polisi. Akambiwa sikiza. He does... Kumkamata huyu James Wong tunahitaji kuambia wanapolisi kwamba na kwa Professor Turu Tanaka ndiye ambaye alimwangamiza Kim. Unaona? Tusijaribu kutaja James Wong. Tuambie wanapolisi kwamba na kwa tumeshajua muuaji na muuaji ni Professor Turu Tanaka. Wanapolisi watafuata Professor Turu Tanaka. Na juu kila pahali na ambapo Professor Turu Tanaka anaendaga wanakuwaga na James Wong. Sisi, yani James Hong, na sisi tutafuata kisha tima tumkamata James Hong na kisha tima basi tuweze kumuangamiza. Hiyo diyo prani shusha. Unuona? Hiyo diyo prani. Maybe you're not as dumb as you. Zaza kijana akamuliza, leo ule, huh? Unataka kutumia wanapisi wenda udaganya wanapisi basa. Wamesha sikizana. Ala, kufyo, bila kupoteza wakati jamaa wetu uniweza kumuita Adam. Kumbuka Adam ni brothake. Adam ni mwanaprisi na kwa viriweza kuitwa na jamaa wetu Jeff Speakman. Jeff Speakman akamfahamisha already tayari tumeshajua muuaji ni nani na muuaji ni huyu gaidi kwa jina Professor Turu Tanaka. Nuna, wameshajua muuaji na kwa hivyo walikuja kumgojea Professor Turu Tanaka bali kama hapa. Walikuja kumgoja Professor Turu Tanaka pale paka kama hapa. Ala, you know when you wanted to do this alone by yourself. Kile brother yake anamuuliza kwa nini sasa unadharau serikali? Serikali ndio inafaa kuwa kichunguza kifo chake James, yani Kim. Kwa nini unasaidia serikali kazi? Unajua tunaweza tukakukamata na tukuweke ndani kwa makosa ya kusaidia serikali kazi. Hiyo kwanza inakuwa makosa baya sana. Hey, na hapo kwenye itavava na ito waikia dhini, unaweza aje saidia serikali kufanya kazi yake. Yeah. Usio nawe irano. Kinijuwe ni brothangu, sina ubaya na wewe. Cause all in all, wewe ni brothangu.
Sasa wamebonga, wamezao Professor Turu. We, yuri yuri atuleza. Bas, wameona dinga lake Professor Turu Tanaka. Ala, na Adam wameweza kuitisho mwana polisi. Na haka wafamisha, wakai steady by. Mwanzo, Professor Turu Tanaka, lazima aweze kukamatwa. Na jema wetu wanajua vizuri sana kwa mana kweti Professor Turu Tanaka na kuwega personal bodyguard wake James Honga. Na kile pali na ambapo James Honga naireke lazima waweze kuandamana na Professor Turu Tanaka. Kwa vio yeye nataka hapa bila shaka basi kutumia wanapolisi wamfuate Professor Turu Tanaka na yeye mkamate James Honga. What I tell you, you stay down there. Haya, kuchomoka na zenye hizi lazima basi uweze kulipia parking. Unaona? Lazima uache umelipia parking ushtara kama hiyo. Sasa hapa mbele yao kuna mama fulani anajikokota. Are we there yet? No. Hapa kuna mama fulani anajikokota. Professor Turu Tanaka na yeye faster faster akaweka macoins kidogo hivi, mkebe ya mama ikaaguka, gai inakatumia gaka huyo. Sasa mama anafanya pole pole, wacha Adam aambie mama atoke vere cheki. Na ndio huyo Professor Turu Tanaka akao karibu kuchomoka, mama anakota, we mtumia fanya haraka nogo bishishiana ni okona ige Satan. Haya, sawa sawa. Ah, Professor Turu Tanaka, yani yule mama akachomoka, hawa na wao wakafika. Ala, wakafika shtara kama hiyo. Jamaa wetu kumtazama profa, gai. Huyu tutamshika namna gani? Sasa yule achomoka na gazeti. Ai, profesa kuangalia kazidwa. Eno gazeti ina tumaidhori. Ni gazeti aina gani? Ah, Professor Turu Tanaka kajua anafuatwa kitanzi shasha. Ala, ikawa ni kitanzi mwanzo sasa already tayari Professor Turu Tanaka ameshajua kwamba na kuatibisha anafuatwa. Ai, wana polisi wakamwagika kama mvua. Wana polisi wote wakaitwa na wakafahamishwa sasa lazima tukae steady by. Mwanzo, huyu ni Professor Turu Tanaka na kumkamata there is no a piece of cake. Mwanyita mwanyita wali kale yanyu. Munachika mshike nani wali kaenu? Professor Turu Tanaka anashindwa sana. Hao wana polisi wanataka kukamata, wakamata nani? Makona zingine dedri chaki. Dedede kijana ndiye anambebaza na furahia. Jimmy Hong. Jimmy Ho ndiye bishi nambe na furahia kuona venye magari zinafuatana. Wana polisi ala, wanakamata kona zingine za kuja na kuchomoka. Afuatwe Professor Turu Tanaka. Professor Turu Tanaka aweza kufuatwa bana. Chunga chunga. Fasta fasta. Bash, akapita ruti kando. Wana polisi na wao wako na yeye bumper to bumper. Lakini mwana polisi moja anafuata kwa ukaribu na ajichunge. Kuna mwana polisi moja mtazamaji ako bumper. Ai, afande, mimi niko bumper to bumper. Oh, uko bumper to bumper. Mwana polisi. Ai, afande, nimetupwa kwa mtu. Huyu jamaa kuna madharau. Mwana polisi moja wekwa kando shtora kama hiyo na Professor Turu Tanaka akaendelea kuumelia. Professor Turu Tanaka bado na hepa bana. Lakini Adam yuko na yeye bumper to bumper. Jeffers pick mondo vile vile. Hapa kuna mama fulani anaangalia, watu wamepaka magari vibaya. Wacha sasa anaangalia wenye wamepaka magari. Aya wewe kilimo kwenda kuchomoka tena. Karuzu ma control. Wana please wakaruzu ma control shlar kama hiyo. Mazo, mama ama wa confuse kisha jitu likaamua kuchomoka. Hapa napo kuna jamaa, okay, kuja. Professor Turu Tanaka akachomoka. Aish. Wana please wakaweka road block. Sasa Professor Turu Tanaka alitegwa. Cheki. Pika masiki za dingaraka. Likategwa. Asante sana. Sasa dinga moja ikakuja ikaralia yake Professor Turu Tanaka. Unaona? Hapo tu ndipo Professor Turu Tanaka anaweza akatokea. Okay. Avande kibutanui ndio avande kibuto. Unaona namna gani? Naona hapa kuna dinga inatingika. Kumbe Professor Turu Tanaka aliinua lile dinga akalirusha kando. Okay, bas. Professor, yani avande, nataka sasa uite jeshi yote. Ita jeshi. Juu sasa hapa tumeisha. Professor Turu Tanaka akashuka. Okay. Wewe kijana, kwa nini umenona kuliko serikali? Kwa nini umenona hivyo kuliko serikali? Hebu weka mikono juu tukukamue.
Weka mikono juu tukukamwe mafuta. Hiyo ni mafuta ya serikali. Nyinyi wana prisi mchunge. Mchunge. Okay, hii inaonekana sasa tutakamwe hii mafuta. Hii ni mafuta ya serikali. Basi kaa vizuri tukamwe hii mafuta. Wana prisi waligongo. Cheki. Mwanzo Professor Tulu Tanaka ni kelimu. Anaona amezikiro hivi vyote. Lakini bado anapepeta wana prisi. Kama takai. Abande, sinikuambia tu. Hii mtu ni mshenzi. Ya huyu professor. Na jema mwetu anajukoma na kwa T. James Hong. Aka wapu upandu wa dani kwa hivyo. Anamitaka James Hong. Nuna? Lakini kufungua, alipata James Hong. Hakuwa kwa dinga. Nuna? Hakuwa kwa dinga. Okay. Kichana nataa ni kuambia hapa ni kona shock. Unasikia? Ni kona shock, nitakupiga shock. Lakini kupiga shock. Professor Tulu Tanaka. Nikatoka huu. Nika nini yako? Oh shit. Piga shock. Ingine kupa. Imeniweza. Imeniweza. Kini nikawashika mugeona moto. Hai, abande. Wacha mimi nitoroke niende nikaambia mamangu. Hai, hii kazi imekuwa ngumu. Alright, have the paramedics take a look at this. Okay, sasa tumekamata huyu muuaji. Kwa hivyo sasa serikali tumefurahia sana. We, Vavari, kuna kitu nataka kukwambia. Kama ambia pana. Eh? Bas. Tumekamata muuaji. Najua nataka kuniambia unataka kumuua. Lakini sasa ako chini ya wana prisi kwa hivyo. Lazima tuweze kumkamata na tuweze kumpeleka kotini mara moja. Haya, wakamkamata Professor Tulu Tanaka. Sasa mwana prisi mwenzake Adam alikuja kumuuliza, "Eh, nilisikia ati ulitandika huyu jamaa. Uliuga ati nadi muhulire bale taradhira." Professor akajisikia, "Wahura wahura huu. Ukatandika ukatandika nani?" Makosa. Professor Tulu Tanaka. Kene kelimo alalayaye dingari karufatana shtar kama hiyo. Ai, Professor Tulu Tanaka kuchomoka. Hajui kufungua mlango mtazamaji taki. Professor Tulu Tanaka aka mwanyite mwanyite wali karianyu. Munashika mshike nani wali kaenu. Akachomoka vizuri Professor Tulu Tanaka. Yeye ni mzee hanaga bio. Akafunga mlango. Alalayaye. Asante sana. Anataka sasa kukata hizi pingu. Nuna? Anataka kukata pingu. Hana ubaya na wanapisi. Kaa kimwana. Kuja hapa. Hii tabia kushikashika mzee ni tabia baya sana. Haya. Akachomwa na kisha timebasi akapiga zile pingu. Isasi. Eni. Kao dotakau. Na mufikiria sana venye tutakaanisha na mimi. Aka. Eni. Mzee wa janta. Yes, yeah. Na akachomoka. Professor Tulu Tanaka ni kelimu. Alichomoka shtar kama hiyo. Sasa, baada ya Adam kuweza kutandikwa na Professor Tulu Tanaka, alikuja kuletwa pale hospitalini na jamaa wetu Jeff Speakman. We, Adam, unajisikia aje? We, mimi hata sijisikii. Hiyo kitu ya kujisikia haiko. Imegogo ikatoka. Unataka kuniambia ulitandikwa sana? Wee, Wavarai. Huyo mtu gumi yake inakaa kama gefoi. Hmm? Gumi moja tu inakaa kama gefoi bwana. Haya, sawa sawa basi jamaa wetu aliweza kusikiza hapa barishika basi bora zake kwa jina Adam na akamfahamisha. Adam, acha tu nikufahamishe ukweli wa maneno. Professor Tulu Tanaka anamfanyia James Hong kazi. Unaona? Anamfanyia James Hong kazi na mimi nilikuwa naandaa nikutumie wewe ukamate Professor Tulu Tanaka na mimi niweze kukabiliana na James Hong. Lakini kwa bahati mbaya basi kawa James Hong hako hapa baada ya Christmas Daniel Redinga, kwa hivyo hatukuweza kumpata. I didn't want anything to happen to you, Adam. Sikuwa nataka basi uweze kuumia mwanzo. After all wewe ni brothangu licha na kwa wewe ni mwanapisi, wewe ni brothangu mdogo. Ule, unaniambia mimi ni brother yako mdogo wakati nimegogwa. Kama bado usijali. Hii ni kawaida ya wanaume. Kawaida ya mwanaume na wewe hujagogwa. Ingekuwa ni kawaida ya mwanaume kama pia wewe umegogwa. Kini sasa mimi nimetandikwa nikuwa peke yangu bwana. Kama bia Vavarai. Watu kama hao hatuwezi tukawakamata. Tunahitaji ujuzi wa mtu kama wewe. Kwa hivyo jua venye na ambavyo utakabiliana na huyu gaidi kwa jina James Hong. He looks up to you. Ikiwemo basi huyu Professor Tulu Tanaka. Yeah. Na akafahamishwa wakati mwingine juu sasa Professor Tulu Tanaka ameharibika. Wakati mwingine kwa ipata nafasi ya kumuua, tafadhali
Muwe, sitawaitaka kupatana na yeye pale kwingine. Mazo, huyu jamani hatari kubwa. Huyo gadhe manze ni moto wa kuotea mbali. Kwa hivyo, wakati wote basi ukiweza kupatana yeye, naomba tafadhali uweze kumuua. You can never come back. Uku, Adam anamwambia, "Tuwai fikiria kwamba na kweti hautawai rudi tena." Mazo. Ulienda na ukaenda na ukaenda. Sasa jamaa wetu Jeffers Speakman wakati anachomoka alikuja kupatana na babake. Unaona? Alipatana na babake. He! Molio. He! Nimeakama ige brother. How is Adam akoaje? Akamwambia mtoto wako uko sawa? Mtoto wako uko sawa? Lakini juu mimi ni mtoto wa nyeje. Kedhi. Si ulinifukuza? Wacha mimi niende. Babake angetaka sana basi jamaa wetu Jeff Speakman aweze kurudi manyumbani, lakini Jeff Speakman rich, yani wakati tu aliweza kufukuzwa aliapa kwa maana kwati hatawai rudi manyumbani. Nyakati za usiku usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji, tukoje kumpata Gary Haroyuki Tagawa. Gary Haroyuki Tagawa alikuja akadai kwa maana kwati kuna madawa zao za kulevya ziko upande wa San Pedro, na wanafahamu barishika basi kuzichomoa, manake James Hong anataka kuelekea upande wa North Korea, yani South Korea. Kwa hivyo sasa mtazamaji, magaidi wamejipanga nyakati za usiku usiku kwa warehouse fulani upande wa San Pedro, wataweza kutoa madawa zao za kulevya na kisha time basi mdozi aweze kuelekea upande wa South Korea. Na kijana wetu Jimmy Ho akasikiza kila kitu. Unaona? Jimmy Ho alikuwa anazunyo hizi na akasikia kila kitu na ambacho kina Gary Haroyuki Tagawa wameweza kuchora shasha. Ala! Kwa hivyo bila kupoteza wakati, yule kijana kwa jina Jimmy Ho aliamua kuja kumwereta ya jamaa wetu zile ripoti zote. Let's do it. Kamwambia wewe, unaona sasa mimi ni mercenary. Mimi ni spy. Mimi ndio ambaye naenda kusikiza kila kitu. Hatimaye kamweleza jamaa wetu Jeff Speakman kwamba na kweti magaidi nyakati za usiku usiku wameapa kutoa madawa zao za kulevya na ambazo ziko hapo pande wa San Pedro. Manake James Hong anaelekea upande wa South Korea. Kamwambia uvavara hili, nituigire kulia, tumalige 1-2-1-2. Mwenao. Eni nawe. Aromeri. Wanaume wawili akaambiwa hapana, wewe bado ni gayoni. Wewe bado ni gayoni. Yani wewe bado ni kipii. Na vita ya wanaume haufai kuwa unapigana. Night. You stay at the hotel. Wewe utakaa kwa hoteli. Ai, mani ndio ugeje raji kale hoteli ndutete wewe roshi wote. Kamwambia hapana. Wewe utakaa kwa hoteli. Wacha mimi nikabidhiane na hawa magaidi wake James Hong. Waliangamiza Kim. And they gotta pay for that, man. Me. Kabe wana uchunge sana, Professor Turu Tanaka, diatisho. Uchunge sana kupatana na Professor Turu Tanaka, mwanzo huyo diyo mbaya. Kwa vinya kati zo siku siku jama wetu Jeff Speakman, alikuja kujitayarisha shusha. Ala, aish, akachomua daga. Hiyo inaitago wa Kaiga Gio Express. Kisha katua hapa badashika basi viboko zake na ambazo basi anapenda sana kuzitumia. Nuna? Ewe, daga, fasta fasta kazi sunda star kama hiyo. Ala, anaerekea kwa territory za majangri. Na anajua vizuri tena zaidi wana magaidi, wanakuwaga wamejihami na mabuduki. Lakini ajabu ni kuwa, amebeba viboko na visu. Chaki! Jeff Speakman. Jeff Speakman. Bash. Nyakati za usiku usiku, pahali na ambapo magaidi wameapa hapa badashika basi kutoa madawa zao za kulevya na ambazo wameficha. Hapa kuna ukuta. Hapa kuna fence. Ataruka namna gani? Lakini alikumbuka anajua sana basi kuruka nyuta kama hizo. Kwa hivyo alitafuta hapa badashika basi kimti, na hapa kuna soja. Sasa soja aliona mtu ameruka fence, akakuja kwa territory zao. Hai, hagi ya bandu umeruka vizuri. Hai, ya, ya, eburudia tena. Oh, ashokere, so guo. Naniabia nirudia, nirudia, nirudia kitu gani? Bash. James Hong wako hapa na Gary Haroyuki Tagawa. Gary Haroyuki Tagawa ni masenelo wake huyu James Wong, yani James Hong. Lakini jema wetu Jeff Speakman ako area. Wewe Jeff, yani wewe James Hong, kabla uweze kuchomoka Arrows New Easy, akika lazima ulipe kwa kumwangamiza Kima.
Sasa tazama pahali na ambapo magaidi mtazamaji wanakuja kuweka zile madawa zao za kulevya. Mazo wako na madawa mengi tena zaidi za kulevya na ambazo wanafaa kuzisafirisha kuzitoa hapa kuzipeleka upande wa South Korea. Lakini amesha kuingilia jamaa watu Jeff Speakman. Na sasa mtazamaji ufanye makosa umuone ama upitie pahali yako. Unapitia kwenye niko kwa nini? Kai, sina ubaya, sina ubaya. Hapana, hauna ubaya dio sikatai, lakini umepitia pahali nimekaa. Kai, uye, sasa unaniua juu ya kupitia pahali yuko, siku anajua uko hapo. Nduka wa makenewa hame nyaliu. Sasa umejua. Kidogo hivi, Mutiso alimuona. Mutiso aliona jamaa wetu Jeff Speakman. Cheki. Aha. We. Nato utabia. Unatabia. Nani? Mutiso. Hai. Wacha nikae. Mukomanu. Mukomanu ya kadungwa mugu. Kai. Joroge zufu. Sasa Mukomanu aliamua kumvamia jamaa wetu. Akatolewa daga kisha ikatumwa kuwa mwenzake kisha ile daga ikarudisha. Kai yema. Toka santa sana Mukomanu ikuisha maneno. Ala! Munaletea nani kinyoriro? Mimi naitwa Jeff Speakman and me da angamanya. Alikuja hapa akapata kama ujuele wakiwa hapa barashika na Duncan Kagia. Haya, we kama ujuele. Ui. Ineja moyo basa. Toka Santa Maradari. Joroge zufu. Joroge zufu. Kanua. Mwane kikanua. Kiki. Toka. Ai, wafara yu wacha kunitadika hivyo. Anakuwaga mdeduri sana. Zaidi wakati namba pwana tumia zile viboko zake. Jema wetu Jeff Speakman. Wee. Aisha. Wee. Na hizi uwaga hatupi. Hizi viboko zake uwaga atupi ya bada. Akazi sunda star kama yona kisha sasa kama kupita upando wa nani fi mambo mdogo mdogo. Lakini kidogo hivi. Huyo alipiga marosasi. Gare haro yu kitagawa. Akajua kumekujo. We. Wakati wakua mutu umefika. Wakati wakua mutu umefika. Mwanzo magaidi walijua vizuri sana jamaa wetu atakuingilia. Sasa cheki, huyu venye na ambavyo alizubaishwa, cheki. Akasimama, huyu akapiga marisasi, jamaa wetu akatupa daga, cheki, akarusha kisu cha kwanza, akazubaisha gaidi. Gaidi kuangalia yenye merushwa, akatumiwa ingine. Wahenereria kaudukawa na maani. Pigwa daga kuwekwa kando na jamaa wetu Jeff Speakman. Ala! Mutaniambia kwa nini mukamwangamiza Kima? Kwa makosa kumtambaliza Kima, hakika you guys you gonna pay for it. Aha, na uchunge sana manake gari haro yu kitagawa yuko hours nyo hizi. Chunga manake sasa hapa barishika basi kuna masenari, kuna mamuruki kwa jina gari haro yu kitagawa. Are you faster than the speeding bullet? Gari haro yu kitagawa alichomoka. Yes. Umekamu Bas. James Honga kama mbesikiza. Tulijua vizuri sana yule kijana alikuwa kwa hoteli tulizetu na alikuwa nasikiza. Ndio maana tukasema kwamba na tutakuwa hapa juu tulijua utakuja. Tulikuwa tunataka ukuje tukuue. Yes. Oi, hapo sasa kuna mtu alika yako. Ukai muruile na haha, kujene mupiganiana na hapa. Mimi ni mzee, sihitaji kuona vita ya vijana. Rrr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 
maanake sasa huyu ni gari Hiroyuki Tagawa. Huyu ni gari Hiroyuki Tagawa. Kuna mtu anakuingilia na bota. Kutoka gari Hiroyuki kitu gani gai. Ai, nini ngwe tukuidhia nie. Mimi nitajifanya nimekufa. Lakini anakuingilia na bota. Profesa Turu Tanaka. Gari Hiroyuki na yeye unajifanya utakufa. Kutoka kisha. Kutoka. Nadakua, nadayetakira, nimekubali kukufa. Nimekubali kukufa. Bas, kamove. Ukaangamiza Kim. Eh? Ukaua Kim. Manake Kim alikataa kukuwekea madawa zako za kulevya. Ukamuua. Magai, noto walie. Eh? Athi uline kuwali ya makaiguithania. Patwa. Who said that? Kwa nini unasema ati tunaweza tukabonga? Munabonga? Ah-ah!
chunga sana manake sasa jitu ndilo hili Professor Turu Tanaka. Kwa makosa ya kumwangamiza Kim, sasa unakufa. Gai, olia, jikuiratha brother. Unaona bado mimi ni mzee. Tafadhali naomba unihurumie. Sasa jamaa wetu aliamua mwenyewe kumwachilia huyu James Hong. Akamatwa na wanapolisi. Unaona? Akamatwa na wanapolisi. Akamwambia, "Nataka sana kukuua. Ni venye tu nimepromise brother yangu, nitamsaidia kwenye hii kesi. Ni venye tu nimepromise brother yangu." Bash. Huyu alikuja gai. Ushona mdozi wako nyitete ka. Manga iniogopenda. Basha. Jamaa wetu akaona hapa kuna makamba. Lakini kama vile kalitoa kisu, kakamdunga. Jamaa yeye na nyama nyomo, sio nyama. Zile miti zake za kupigana hizo hizo. Gai, na nikuliza kwa kawe na nyama nyomo atia. Oka. Bas. Aliamua, "Kai, oi, sorry, yoya." Lakini right on time. Ah, Professor Turu Tanaka. Professor Turu Tanaka akachomoka. Ai! Wallahi ya. Mish. Toka. Kai. Yani dodi. Yani dodi moja. Oka, kuja hapa kijana. Unatandika mzee. Urushwa sana rua. He. Wa mzee, unapigagwa aje? Wapi? Hakihisi chochote. Jitu halihisi chochote. Nikiulea kaliu. Wae, ado, ai. Vita kama hii inachiago wa jeshi. Hakuna jeshi, si wedi ulikuja hapa. Wedi ulikuja hapa kwa sema unataa vita. Bas, amuka pigana kiume. Unaniambia nipigana kiume na wewe ni jitu. Kuja sasa. Wapi? Saja wetu alicheki akaona huyu nitamtendeka, yani nitampepeta na ujanja. Litumia kigogo moja. Ai. Akaamua kumfinya. Walalalalala. Toka. Asanta. Maradari. Toka. Wey, maskini wa Mungu Jeffers Pickmana. Ah, jitu likachukua mnyororo. Haya. Miss Kerimo. Yani haya. Hey, wewe. Chunga kumalizwa bana. Chunga kumalizwa Professor Turu Tanaka ametoka na wazimu. Professor Turu Tanaka ametoka na wazimu. Tosha. Ai ah. Akamnyonga Professor Turu Tanaka. Bas, akaanza kumpepeta na yule mnyororo. Lakini alikamatwa. Akago gai. Akatoa maua. Maua ina maana rest in peace. Jamaa wetu akatazama. Akakumbuka Kim. Wakati alipoweza kuuawa, aliuawa na mtu ambaye alikuwa na zile maua. Bas, akabadilisha ile pete yake. Jitu nalo likachomwa mshipi na ambao uko na daga. Bila kusahau the perfect weapon ikuwabishi ni kwenye kipindi cha lala salama. Kijana, toka. Unaita kijana ni kijana wa mama yako unaita. Nikimwona kianju kuleta. Ni kijana wa mama, na uchunge sana huo mshipi uko na daga. Haya. Haya, chunga kurushiwa. Akachomoka. Ukamgoruza kidogo. Oh, bas, wacha na mimi nirushe. Hang. Tena rudiwe. Wacha hiyo mchezo wewe. Kube hapa kuna mtungi wa gas. Sasa huyu kuvuruta ile gas ikachomoka. Unaona? Jamaa tu akaona hapa kuna mnyororo. Akakibia kare kama mnyororo. Kisha akagongesha. Kugongesha kakatoa dhaade. Zile dhaade kumixiana hapa bereshika basi na mafuta ya huyu jamaa plus ile kemikali. Ikawaka moto. Kai we, sasa hii ni mchezo ina gani unacheza? Na utamaka manake hapa kutalipuka. Hapa kutalipuka mafuta ya huyu jamaa ikawasha moto kubwa. Kuwasha moto kubwa. Kukalipuka. Mafuta yake Professor Turu Tanaka. Ikawasha moto kubwa kukalipuka baya mbovu. Professor Turu Tanaka. Cheki. Hii yote mtazamaji ni mafuta mpaka moto imekataa kuisha. Waitwa Professor Turu Tanaka. Professor Turu Tanaka kuisha marino. Sasa wana prisi na wao walikuja wote. Wakati na ambapo kibarua kimeweza kufanywa na jamaa wetu Jeffers Pickman na akaweza kumaliza. Na akambeba James Hong. Stara kama hiyo na gunia. Unaona? Alimbeba. Wee kipi unaenda wapi? Unajua hii ni mambo ya serikali. Wee. Wee. Favorai asante sana kwa kuua James Hong. Lakini kidogo hivi kijana kuona James Hong bado hajakufa. Kamuliza kwani wewe ni rafiki wa aina gani? Ulifaa kuua huyu jamaa. Kamwambia hapana.
Babangu alinifukuzaga nyumbani kwa kushindwa kucontrol hasira zangu. Sasa nimemprufia kwa mara kweti, nimeweza kucontrol hasira zangu. Kwa hivyo, moja kwa moja, aliweza kurudi hadi pale kwa ile shule yao ya Kempo. Akampata Jennifer. Ai, Jennifer naye anaagusha kismairo. Unaona? Anaagusha kismairo stara kama hiyo mwanzo sasa anajua jamaa wake amerudi manyumbani. Mwanzo wamekuwa marafiki tangu utotoni wao. Unaona? Hatimaye basi aliweza kukuingilia kwake Master Roll. Master Roll inambabisha aliweza kumfunza jamaa wetu Jeffers Pickman ile technique ya Kempo. Ala, akakuingilia na akamfahamisha sasa mimi nataka tukae na nyinyi tuweze kufanya mazoezi pamoja, tuweze kufunza watu Kempo pamoja. Jeffers Pickman mission accomplished, ameweza kumuona kando yule guide aliweza kumwangamiza rafiki yake kwa jina la Kima na karudi manyumbani na hatimaye basi hapa barashika basi akaendelea kufanya mazoezi ya Kempo. Jeffers Pickman mission accomplished, na ropicha retu the perfect weapon na dakika ni za mwisho mwisho.